Virgo, I am going to imagine my injury, guys. Nishetia Virgo, what was it doing in my daughter's bedroom? Maje, orobuti ya mene shati, ya pezi kamo buwa njumo. I hope Sima Ruye Nanguka. Dawan didn't feel Panga Maru's pan panum. I mean, I met Kenu go. Iwe. Allah. Who's the Cambabuino? Dinner Momona Quenica. Atchanimwe muzira usinufuna ushola pano usiru sinufuna ata akawera mumukoshe paisheti mwambera azmai nichanje shitika paliwe na Vego. Karibe, enzo nangi za chapimu vini na pawe jingi ya mwira kwa siri. I swear, karibe, pepe vini bones. Wedding dance ya mileo ni kushito uvula mashete. Ni dance bo? Kuvula mashete bwanji. Ni dance bwanji. Kawale dance. Why kawale dance? Uyu kaili ndano, girlfriend wa uyu fiancé wa mwira. Ni babemba kwao. So Vego anuza ati babemba ndia ni mavina kawale dance. So ndia ni tenzo vini. Kawale dance wa wemba? Minangize kutu ni vana kuhunsa Vego. Ah, hivana watecha beti mwemova. Mbevo vina vina, sure. Ah, unilangize nifuno uona vana kuhunsa. Angatazo kuhunsa Vego. Is there anything else you and Uncle, the two of you, are hiding from us?